Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Habari ya Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Faima imeendelea kubeba headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Yani imekuwa ni story ambayo inazungumziwa kwa ukubwa sana. Bana, wawili hawa baada tu ya kuachana yametokea mambo mengi sana. Licha ya kwamba hawa wawili wamekuwa wakirushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na swala hilo kupelekea mashabiki wa Rayvanny ni kama vile wameamua kumshambulia na kumuona Rayvanny ni kama vile ameamua kumdhalilisha mwanamke wake au mama wa mtoto wake. Wasanii mbalimbali na marafiki ambao wako karibu na Rayvanny, baadhi yao waliopata nafasi ya kumshauri Rayvanny bana wamemshauri, lakini inaonekana wazi kwamba Rayvanny yeye binafsi hahitaji ushauri wa mtu yoyote yule, na ndio maana anafanya kile kitu ambacho yeye binafsi anaona ni sahihi. Sasa baada ya Faima kutangaza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ni mjamzito na ujauzito huo una takriban miezi mitatu, bana Rayvanny aliibuka kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ule ujauzito sio wa kwake, kwa sababu tofauti ambazo yeye binafsi alizitoa, na kudai kuwa ni muda mrefu sana kwa yeye kushiriki tendo la ndoa na bibiye Faima, na ndio maana hawezi kabisa kukubali kwamba ule ujauzito wa Faima ni wa kwake moja kwa moja. Na kitu ambacho watu wengi walitamani kukifahamu ni kwamba kama huu ujauzito wa Faima sio wa msanii Rayvanny, utakuwa ni wa nani? Ni nani ambaye alikuwa nyuma ya kapeti ya penzi hili la watu hao wawili, Rayvanny pamoja na Faima? Ni nani ambaye alikuwa akimmegea msanii Rayvanny au alikuwa akichepuka na bibiye Faima? Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuifahamu hiyo story, na watu wengi wamekuwa wakitegesha masikio kwenye mitandao ya kijamii ili mradi tu kuweza kupata chochote kitu cha kuweza kuelewa huu ujauzito wa Faima ni wa nani, kwa sababu inasemekana bana Rayvanny aliweza kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Faima alikuwa ni mtu ambaye anachepuka, yani ana wanaume wa nje, na hilo swala Rayvanny alilifahamu mapema sana na kuamua kumwacha Faima ili mradi tu aendelee na maisha yake na ampe uhuru fulani hivi na yeye afanye mambo yake. Sasa siku ya leo Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi FM, ameamua kuliongelea hili swala kupitia kipindi chake cha Mashamsham, na kitu ambacho Juma Lokole alikiongelea bana alitaka kumfahamu ni nani ambaye ni baba wa hii mimba ya Faima, ni nani ambaye yupo nyuma ya pazia, kwa sababu inavyosemekana sio mimba ya msanii Rayvanny. Sasa ni nani ambaye atakuwa amebeba hili jukumu kwa bibiye Faima? Sasa Juma Lokole kwa madai yake akadai kwamba yeye ana tetesi za huo umbea, kwamba baba ambaye amempatia mimba Faima, baba wa hiyo mimba bana ni producer S2Keys. Tunamfahamu huyu ni producer mkubwa sana hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia msanii Diamond Platnumz amekuwa akimtumia katika ngoma zake nyingi sana, kwa sababu amekuwa ni producer ambaye ana level za juu sana na anajitahidi sana katika kazi zake mbalimbali. Lakini pia ukiangalia huyu producer S2Keys ni producer ambaye hata Rayvanny anamtumia katika ngoma zake nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya. Hata hii ngoma mpya ambayo amemshirikisha msanii Harmonize pamoja na msanii Mario, ngoma ya Pere, unaweza kuona S2Keys yeye peke yake ndiye ambaye ameweza kuisababisha hii ngoma ikasimama, na ni ngoma ya msanii Rayvanny. Sasa Juma Lokole akadai kwamba S2Keys anahusika kwa 70 katika kutajwa kwamba yeye ndiye baba muhusika wa Faima, na Juma akadai kwamba anaweza akasema hivyo na akaitetea hoja yake kwamba watu wengine wanaweza kumuuliza kwa nini Juma Lokole umesema S2Keys ndiye baba wa huu ujauzito wa Faima? Ni kitu gani ambacho kimekusababisha ukaona kwamba S2Keys alikuwa akimmegea au alikuwa akichepuka na Faima kipindi ambacho Faima alikuwa na msanii Rayvanny? Sasa Juma akaongea na kudai kwamba kuna kipindi Rayvanny aligombana sana na Faima na mpaka kupelekea Faima kuondoka nyumbani, na Faima alipokimbilia unaambiwa alikimbilia kwa S2Keys. Sasa kulikuwa kuna mahusiano gani kati ya Faima pamoja na S2Keys mpaka Faima aamue moja kwa moja kukimbilia nyumbani kwa S2Keys? Na ukiangalia Faima ana marafiki zake wa kike wengi tu ambao angeweza kukimbilia kwao, lakini
aliamua kwenda kwa Estukizi, na unaambiwa alikaa kwa Estukizi kwa takriban wiki moja. Baadaye Rayvanny akamfuata. Rayvanny alidhani labda ni urafiki wa mtu na shemeji yake, lakini unaambiwa za chini chini bana Estukizi alikuwa akichepuka na bibie Faima. Na hayo ni maelezo ya Juma Lokole, japokuwa anakuambia hicho kitu akina ushahidi wa 100%, kina ushahidi wa 70% tu, na endapo atafikisha 100%, basi ni lazima tu atakuja kukileta kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.